abantu ba minto nabakwanire serye talia yeso mbuyamole mbuyamole na inde mwagokire korora Raila Odinga iga ngorokia soko bokonye mwagokire korora gavano ito mbiyamono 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 mimi ningependa kusema namna hii. Kwanza kabisa Governor Simba Arati, umeonekana kama governor ambaye ukisema utafanya. Taribo, wakati tulikuwa pale juu Rio Bonyo, niliomba kwa niaba ya wamama wa Bomachoge Borabu kwamba utupatie cold storage, mboga za wamama zinaharibika na kutuletea hasara kubwa. Olentire cold storage bosetara alenta. Mwakere chinko bi Governor Simba Arati. Jambo la pili, niruhusu tena kwa sababu baba amekuja Bomachoge mara ya pili chini ya miezi sita. Niruhusu nimpigie baba asante sana kwa sababu wakati ule alituletea wageni wengi sana na tukawa na mchango pale Omobera ambao ulifanikiwa sana. Kweli ama si kweli? Na mimi baba nataka kukuhakikishia. Mimi baba nataka nikuhakikishie kwamba niko chini yako. Nitakufuata ukisema left tunafanya namna gani? Wakisema right tunaenda wapi? Nikimalizia nataka kusema hivi, Governor. Hii soko ni soko ambayo itasaidia wamama ambao wanauza mboga. Lakini kuna wafanyabiashara wengi hapa ambao pengine wangepewa nao pia. Uzuri ama si uzuri? Jambo la mwisho Governor, kumbuka nilikuja kwako nikikuambia kwamba mwenda zake Nafta Londei Ontweka alifanya soko pale Kiango. Hiyo soko imekuwa complete tangu 2014, inahitaji just small touch ups ndio wafanyakazi waingie pale, vijana wapate ajira. Governor gakito gwancho to gwancha toche to kore bidi echireli ya Kiango gakinero tonye kore elinda basaya baito nabangi na banyora asaba kore biashara. Finally baba, katika azma yako ya kutafuta wenyekiti wa tume ya Africa Combined, na kutakia kila laheri baba, na tunakupenda na karibu tena na asante sana. Mungu akubariki sana. Asante. Mwami ntombi ya mano sana. Asante mheshimiwa Barongo. Barongo amekuwa mwaminifu. Amekaa katika chama. Si aendelee namna hiyo hiyo hiyo. Hiyo mzuri mheshimiwa Barongo, asante. Nimeona our treasurer. Kwa sababu nilikuwa sikimwona, tafadhali Liroba. Huyu alikuwa ni mbunge wa zamani wa Nyaribari Kitutu Masaba, na ndio treasurer wetu. Wacha tusalimie kabla sijapea kiongozi mwingine. Mintoli la bambu ya mole. Nimekuja kwa mpangilio wa baba katika kushughulikia maendeleo katika sehemu hii ya Kisii kulingana na vile governor wetu anaendelea kuchapa kazi. Huyu ni governor wa kusema na kutenda. Wangapi wanasema tutembee na governor wetu? Hata mimi niko pamoja na yeye. Pili, hivi karibuni mambo yameanza kubadilika. Tumesikia baba anaenda kuwa mkubwa katika Afrika yetu yote. Bila Afrika inamtafuta, na sisi wa Kenya bado tunataka baba yetu. Wangapi wanasema arudi 2027 kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya? Umekubali hiyo? Kwa sababu hiyo tunamuombea umri na afya, atembee vizuri, arudi kuendeleza mambo yetu ya taifa katika Kenya hii yetu. Asante sana. Asante. Nataka nimemwona mheshimiwa Kamau Mwea. Tafadhali dakika moja Kamwea, ndiposa nipeane
pande hii, mic pande hii, piana kule. Piana nafasi hapo. Kamau, kwa sababu alikuwa amekuja na baba, ametoka kule Central, atusalimie. Kamau. Watu wa Kisii, hamjambo. Hamjambo tena. Umepokea salamu za mlima. Mimi nataka kuambia kitu kimoja. Kwetu akina mama na akina mama munisikize vizuri. Saa zile akina mama wanapika huwa wanasema garorera shafashi dekae wekatea goshura. Umenisikia? Atigeuza chapati ndio isiungu. Tubadilishe chapati tusibadilishe. Nasema namna hii, baba aende asiende. Tumpatie support yetu tusimpatie. Na arudi hapa 2027 asirudi. Arudi. Baba umesikia, watu wakisiwa nasema usimame, wewe lazima utakuwa kwa ballot, ukipenda usipende. Aya, aya, nataka kabla governor ngoja, senator wetu, senator Richard Momaima, yuko na sisi hapa. Wacha kuja tusalimie, leta mic hapa.